i rahmani -ra -ra amani ya mwenyezi mungu iwe juu yenu niye wote mnaotutazama ndani ya burundi na nje ya burundi sehemu nilipo ni buyenzi alafu niko mgahawani kipindi kinaitwa faidika na jamii itakuwa na invite mbalimbali mbali, mashekh mbalimbali mbali, watu wengine tofauti mbalimbali tutakuwa nao hapa mgahawani buyenzi kila wakati ambao tutakuwa tunahitajika kuwapa faida nyinyi mnao tutazama na kabla ya kuanza na kipindi ningependa tupate tu, tu, tukamilishe uwasilia wetu wa buyenzi tuendelee uh, kipindi chetu tunatumia kama ni naalkaus kahawa inhakobe tunaendelea na kipindi chetu na bila kuchelewa namkaribisha vt wetu wa leo siwezi nikamtaja jina atajitambulisha yeye mwenyewe salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh e, namshukuru mwenyezi mungu rehma na amani zimwendee mtume wetu muhammadin sallahualaihi wasalam ndugu waislamu ambao mnanisikiliza na wasiokuwa waislamu kipiliza na wasiokuwa waislamu kepa ambazo zinahitajika tukumbushane madogo katika yale mengi ambayo tunayoyajua kama unavyotambua mimi na wewe tumepatikana kutokana na baba na mama baba na mama wameoana wakatuzaa sisi na asili ya maisha ya hapa duniani vitu ni viwili viwili kuna binadamu ambaye ni adamu na hawa halafu hata katika wanyama kuna mbuzi dike na dume ngombe vile vile miti kuna mti dume mti ambao wenye kutoa mazao na hivyo sisi binadamu mwenyezi mungu alitutilia ratiba maalum kwa hiyo watu wengi wana tabia ya kuto kujielewa na kujitambua katika haya maisha ya kidunia wanadhani kama wao wamekaa tu kiuholela hakuna sheria ambao walipewa na mwenyezi mungu subhanahu wataala katika mafunzo yetu sisi nitajaribu kuitafsiri hadithi moja ya mtume tu Muhammadin Iyo inasema namna gani? Inasema mtume amekataza mtu kula thamani ya mbwa Yaani tumekatazwa kwa upande wa waislamu mtu kula thamani ambayo inaopatikana kwa mbwa yani kufanya biashara ya kuuzisha mbwa wamahribaii mtume anasema allah amemlani mtu ambaye anakula pesa iliyopatikana njia ya zinaa na hapa yatakuwa ndio mazungumzo yangu kuna kijana kuna binti kuna kijana yeye anaishi maisha yake kazi yake ni kuhonga na kuna binti ye kazi yake yeye ni kuhongwa binti kazi yake yeye kuhongwa siyo mke anaishi katika hiyo njia anaishi kulipiwa nyumba kupangiwa nyumba na kufikiri kama ataishi milele maisha kama haya ya kukaa na bwana leo unabadilisha unakaa na bwana kesho unabadilisha wewe unahongwa unapata rasio au huduma ya kula leo na huduma ya kesho kupitia kuuza mwili wako sio ubinadamu na we mwanamume ambaye unaoyafanya hayo fahamu kama unafanya dhambi kuna wanamume wengi anamchukua mwanamke ambaye ni hawara sio mke Anamtekele, anamtekeleza mke anamwacha kando mke yuko na watoto hafanyi huduma ya mke kumwemelea mke kualishiza watoto lakini anakuwa ni mwenye kumpa hawara na hawara anakuwa anajifaharisha anakuwa ni mtu ambaye anamtukana mke wa ndoa anamwambia yatakushinda bahati ni ya kwangu mimi ndio mwenye kiti mimi ndio mwenye nafasi anasahau kama huyu unayemtukana kaolewa mwenye bahati wewe wanakutomasa wanakuchezea na wanakutupa hauko katika ndoa unakuwa unakula kitu cha haramu unakula chakula cha haramu nakumbuka kama katika mafunzo yetu anatwambia mungu ni msafi na akubali isipokuwa vitu visafi huko unakula vichafu wewe we unapata rasio kupitia kuuza utupu wako na hiyo ni biashara mbaya fahamu ya kwamba inabidi uwe na na mwanadamu leo mwanamume huyu anakuja anadondosha kwako mbegu za uzazi kesho anakuja mwanaume mwingine anadondosha mbegu za uzazi kila mwanamume ana mikrobi yake kila mwanamume ana anaena yake chombo chako wewe kinakuwa kinapokea vitu visivyokuwa vizuri huyu ambaye yuko katika ndoa katulia yuko na mwanamume mmoja lakini wewe unakaa unajifaharisha na kumtukana na kumzarau katika mafunzo na usia ambao watu tunatolewa tunaambiwa esbir ani l haram subiria wala usile haram allah atakustarehisha kwa kukupa halali enyi vijana ambao nyiye mmejitia tayari kuwahonga tu wanawake ambao sio wake zenu na huku uko na mama yako yuko katika maisha dhalili na huku na shangazi yako maskini hapati chakula chakula uhuku wewe uko na baba yako mdogo masikini kabisa lakini uko unamridhisha mwanamke ambaye hatokuwa baadaye na shukurani na wewe kumbukeni huyo hawara ambaye unamwonga usiku na mchana unamdharau mama yako unampuuza mama yako unampuuza mjumba wako kuna siku unaweza kupata maradhi na akakukimbia wewe unaendesha gari unaweza kufanya ksida ukaumia uti wa mgongo ukawa ndani huwezi hili wala lile yale ambayo huyu mwanamke alikuwa anakupendea ni afya yako wewe kwa kuwa wewe ni mzima mkiingia ndani unamridhisha na huyu mwanamume hela sasa wewe uti wa mgongo umevunjika atakutupilia nani ambaye atakutizama yule mama yako ambaye umemdharau nani ambaye kufaa ni yule baba yako mdogo ambaye uliomdharau kwa hiyo inabidi vijana tutengeneze akili zetu na mwenyezi Mungu subhanahu taala anatuona ndipo tunaambiwa mtu ambaye atadumu katika zinaa siku ya kiyama anaweza kujikuta amengia katika moto tunaambiwa hivi harami lharami kula haramu yumatiaka llahu bilhalal allah atakustarehesha kwa kupa halal irhamu anfusakum hurumiyeni roho zeni jurumieni mili yenu fa faina ajsadakum ala nari la taqwa miili yenu haiwezi kuvumilia ukali wa moto wa mwenyezi mungu subhanahu wataala ndugu mwislamu imepokelewa ya kwamba katika vitabu vya zamani roho za waaminifu wanamume na wanawake kila siku huwa zinapiga kelele zinasema ya ahali ewe watu wa nyumbani kwangu ya, akribaki, ya, ya akribai enyi marafiki zangu rajana fiturabi dafina sisi tumekufa tunakuombetutolieni sadaka mtuombe dua nyie wakati ambao mkonao hapo duniani mnaofanyaupuzi sisi tunataraji tuupate muda dakika moja, mema, yenu, katika kijana fahamu katika mambo ambayo yanafanya vijana wengi kuto kuendelea ni kupenda starehe za kidunia za zinaa wanawake wanawake wa msifu fulani anahonga fulani anatoa unakosa maendeleo unachelewa kujenga nyumba sababu ya kuhonga unachelewa kuto kuwa na gari sababu ya kuhonga wanawake unachelewa kuwa na mambo mengi ya mana kumsomesha mdogo wako kusomesha dada yako kufanya manufaa sababu ya kuhonga wanawake hili inabidi jamii izindukane vijana wengi unaona kwa siku anapata fedha alafu yuko na mwanamke hawara yake anampa shati kwa siku lazima huo unanihudumia kunipa rasio 15l kwa siku huyu mwanamume anatoa kwa hawara kila siku 15l kwa siku fanya meal, mara salasini hizi faranga efu kumi na tano zifanye mara salasini ni faranga ngapi kama wewe ukizihifadhi kama wewe ugeziweka ukaweka ikawa kwako ni mahari ukaweka ikawa kwako ni huduma ukaweka kwako wewe kujipanga ujipange ujipange upate ardhi yako ujipange ujipange uende milimani ununue ardhi weke shamba vitakufaa baadaye ukisha kuwa mkulima una shamba baadaye ukishakuwa uko una mali zilizokuwa nzuri utatua mahari kwa huyu mwanamke utamua mwanamke unayemtaka na utadumu naye vizuri lakini ukimchukua mwanamke hawara akimpata mwingine mwenye kuchangamka mchangaufu ambao wewe huna anachangamka naye unabaki na masikitiko itakujia pres utajiwa na kisukari diabeti ya mawazo kwa sababu ya mwanamke ambaye si ndugu yako si rafiki yako alafu hawa wanawake waleo ni wajanja atakuita bebi atakuita sheri atakushika kidevu atakuonesha kama anakujali kumbe mwizi mahawara ni wezi na hofia kusema wezi wathaminini wake zenu wathaminini wazazi wenu tuwache masuala kama haya nisikilizeni anatwambia mungu ndani ya quran ambao amboo mloamini mwenyezi mungu na mtumi wake wala walabtulu malakmsiharibu matendo yenu unakuta mtu ana sali unakuta mtu ana ramadhani unakuta mtu anafunga suna lakini jioni anakuwa ni mwenye kubunda kwa hawara na kutoa rasio kwa hawara wanamume wengi mnansikitisha unashinda kazini unachoka fundi mekanika anafungua tairi anafungua moteri amechoka jacho linamtoka amepata hela yake usiku 1050 anakwenda kwa hawara anamuonga 1030 20 na narudi nayo nyumbani na hiyo 20 haimtoshi akili zetu imekaa kuwaonga mahawara wake zetu wanahangaika ewe kijana kama uko na mwanamke ambaye bado unapendana naye wewe mwambie sasa muoane uo unatua rasio na unapata thawabu kwa mafunzo ya mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika mafunzo siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam wamemjia maswahaba wakasema dhahaba ahlu duthuri bil ujur matajiri wametushinda ujira maswahaba wakasema yusalluna kama nusali au watu wanaswali kama tunavyoswali sisi wayasumuna kama nasum na wanafunga kama tunavyofunga sisi lakini wanalo tushinda wa matajiri wayatasaddaquna bifuduli amwalim wanatua katika mali zao ni nyingi sisi hatuna mtumia akasema jini kwambie kitu ambacho mkikifanya mtakuwa mmewashinda ujira akasema fa inna kullu tasbihati sadaqa kila ukisema subhanallah kwako ni sadaqa ukisema alhamdulillah ni sadaqa ukisema allah akbar ni sadaqa maswahaba wakienda wakafanya hivyo wale matajiri walipojua kama na haya na ujira na wao wakaona tu sadaka na wao tena wanafanya hizi tasbihi maswahaba tena wakienda kwa mtumia rasulullah mtuingilia katika dili letu na wao wanatoa sadaka na wao wanafanya dhikri sasa sisi tunafanya dhikri hatuna hela za kutoa sadaka mtume akawaambia na mtu kuzungumza na mke wake na kukutana na mke wake ni sadaka mshindishane hapo sasa wewe unaenda kushindishana kwa hawara mimajashi vinakutoka kwa ajili ya hawara alafu na wengine wanachukua midomo yao wanaweka kwenye vinene hawara msifu Hawara aseme ule mwanamume ni wa kisasa unatia kimdomo chako mwanamke sangine hawara anakwenda haja ndogo haji chambi maji Watu hamtaki kumogopa Mwenyezi Mungu subahana wa Taala unamtupa mke unakwenda kwa kihawara Alafu kuna vihawara vingine ni vinene wewe mwembamba kitakuminya siku moja uta uta utaenda akhera Mwa mumjua Mwenyezi Mungu subahana wa Taala mnafikiri mchezo mumjua Mwenyezi Mungu kama yupo anatwambia mmoja katika masahaba wa mtume ambaye ni abu darda anasema budu llaha wubudillaha muabudu, mwabudu mwenyezi mungu kaannaka tarahu kama kwamba wewe unamwona waudda nafsaka fi lmauta uhisabu nafsi yako kama huko katika wafu utakufa leo wala kesho wa wa wadawat almadhlum jitenge sana mbali na dua ya mwenye kudhulumiwa hii dua ambayo mke anakaa naomba wewe na unanitesa unakwenda kwa hawara unaniacha mimi mwenyezi mungu atakuonesha haya maneno yake ndio inakuwa baadaye bala unafukuzwa kazini shughuli zinakataa unafanya kazi huoni maendeleo wallahi tumjue mwenyezi Mungu subhanahu moja waalam ana qalila yughnika hairu min kathiri yulhika fahamu kile kichache ambacho kinakutosheleza ukamjua mwenyezi mungu na ukamwabudu ni bora kuliko vingi ambavyo vinakupumbaza ukamkosea mwenyezi mungu alafu asili ya vijana wengi vijana wengi vijana wengi ni washarati wakipata hela hela zinachochea usharati vijana wengi ni washarati wakiwa na hela ndio anamtafuta mtoto mwanamke alafu hawatosheki leo akimtafuta maimuna kesho atamtafuta kiza kesho kuta atamtafuta sada siku nyingine atamtafuta siku zani eh, basi uwachanganye tu uwachanganye uwachanganye na unataka tu usifiwe tu usifiwe mwisho wako ni wapi mwisho utakufa wako kuikalia eda ni mke wako mahawara kufaa chochote ni hilo tu mwenyezi mungu na tufate mafunzo ya mtume wetu muhammadi wasallam wa mimi nimekwisha oa sina hawara je na wewe utabaki na hawara ingia katika mkumbo sisi tuko hapa tunakunywa kahawa na alkasus salamalkum warahmatullhi wabarakatuaanashe wa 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 uh, kabla ya kumalizia nikua pea unifafanulie kidogo ili jambo la kuhonga na, <coughs> unipe, athari ima madhara ya kuhonga je kwa mwenyezi mungu ni dhambi ima sio dhambi na kuhonga huku kuna kuja kuchagua uu mtu mwenye ameshaoa anaonga hawara ima hata ukijana mwenye ajaoa aja, aja lakini tabia kuhonga wote hukumu yao ni nini mbele ya mwenyezi mungu inshallah kuhonga kuna aina mbili kuna mtu unamuhonga mchumba wako ili azidi kukupenda na kuthamini ina muhonge mchumba mpe mchumba inajuzu unampa mchumba wako umuonyeshe kama we ni mkarimu na mapenzi ya hata kama ni mwezi ramadhani mchumba wako akikupikia ftari akikuletea so chumbani akikuletea tr ile kwa maana ni mchumba na kuna heri baadaye lakini kumuhonga mwanamke ambao unajua huyu ni hawara yangu unampa hizi hela upati ndani yake thawabu lakini mtu unapomuhonga mke kumuhonga ni wajibu kwako kumpa mke ni wajibu mtume anasema hakika vizuri vile ambavyo mnavyovitoa na tonge lizuri ni lile tonge ambalo unalisha mke wako na watoto ndani yake kuna ujira kwa mke na watoto ukiemea wanaume tuna sababu nyingi we unaemea chakula unakipeleka saasita u kukila mke na watoto wanakila wewe haukukila huko kazini lakini unapata thawabu ya kutokula tu kuna thawabu na ukila kuna thawabu hawara ukimuhonga zambi akikupikia ukikila zambi ukimzini zambi hayo ah, ndo maneno ambayo yako nadhani umenielewa vizuri mi <coughs> no. nafikiri kwa ambao mnaotufuatilia mna muda huu mmeelewa na maneno mazuri sana kutoka kwa shehe wetu mmeyasikia kwambao yuko na masikio amesikia na atafanyia kazi ni kwamba kuonga hasa kwa kwa sisi wa vijana ambao hatujaoa watujaoa nambao na wameshaoa uh, ukihonga mtu mwenye sio halali yako ni makosa ni dhambi na sisi ambao hatujaoa tukihonga pia ni dhambi nafikiri nafkirish amewashereshia vizuri na mmesikia mke kumpa na kumuhonga unapata thawabu na mchumba kumuhonga na kumpa sio wajibu ni kutaka kwako na hawara ukimpa ni haramu kwa ajili ya zina unasikia mambo yako tofauti mke ni wajibu lazima mume umpe tena ukipenda usipendi ukikosa kumpa unapata dhambi hawara ni khia, na ni mchumba ni hiari kuna watu wengine ule ni mchumba gani toka atali jamani hajampa wengieanasaapa ah, ah, so wajibu ni hiari e, ule ni mchumba gani jamani ana miezi minne pamefika laidi akumnulia nguo ya laidi kwake sio lazima ulazima utakuja pale atakapomuoa kumnunulia nguo ya laidi ni mchumba wake ni kwa kutaka kwake na ni vizuri sikukataa msianzi kunilani maana yake mnapenda kuvaa watu ani vizuri vijana jamani ni vizuri wapeni katika uchumba wake sio lazima kama kijana hakununua nguo ya laidi kumpa mchumba sio lazima na sio sababu kusema ah ule anaonekana ni mchoyo ule ule hatakuwa namvika mke

hawara amepewa pesa ya ftari ima amepewa pesa ya nguo ya laidi ichi ambacho wanakula ima, ichi ambacho wanachovaa ni haramu ima si haramu hawara ukimpa hela ya ftari kwa lengo kama ni hawara yangu ndio nampa hii ni haramu lakini hawara kama utampa kama unawapa watu wangine sadaka ninampa saidi ninampa abdushakuru ninampa moza na fulani ninampa ingie katika kumbo la sadaka ukampa hawara kama sadaka ya kawaida ina juzu maanake naye anakaa katika watu wa kawaida na saumu yako inakuwa ni sahihi lakini ikiwa wewe unampa hawara yako kila siku rasio kwakuwa ni hawara yako kwaa kwa huyu mtu ananipaga utupo na akakwambia hivi ukikosa kuniemelea ftari ramadhani baada ya ramadhani sikupi Loha sikupi lugha nadhani na haipashi na ftari kama hizi na atunusuru si ndio maana vitoto vyetu vyetutuo tunazaa cheza na inshallah na swali la, la, la kizushi la kumalizia kipindi chetu nafikiri watu wamekusikia na wamekuelewa watayafanyia kazi insha allah vijana zindukeni kuhonga ni dhambi kuhonga ni dhambi zindukeni hawara hawara kuhonga ni dhambi ima kuhonga mtu ambaye si mke wako mwanamke naye mapenzi nje ya sheria ni kharamu, ni haramu dhambi na swala la kuuliza una wake wawili ima mke mmoja wallahi ni na hamu ya mke wa pili ni amri ya mwenyezi mungu nia ninayo lakini azma ndo haijapatikana na mwenyezi mungu mwenyezimungu lakini huyo mke wa pili huyo asiji na nia ya kutaka kumdharau mke wangu wa kwanza tuliovumiliana naye mengi aje na imengi, adabu yake asiji akataka ya mimi nimwache mke wa kwanza ni mdharau mke wa kwanza hapana mke wa kwanza bado ana nafasi yake amenikubali ya katika umasikini wakati wa heri sintomtupa lakini hamu ya kuwa mke wa pili hata leo ah! shekh mwenyezimngu allahumma amina nisingependa kumaliza kipindi sija kupongeza siku zinaisha nia nipita kwenye mitandao nikaona uko na shekh kishki na shekh zuberi na mashekhe wangine ambao siwafahamu mpo mnakula sehemu mihogo na samaki wanapaita kuasl mihogo pana vuma sana tanzania unaweza uh, ukatupa hata dakika moja khabari isilivokua mpaka mkafika tanzania na mpaka kufanya kazi gani uh, hadi sasa kuna wa tu wengi tu kwa, kwa tufafanulia vizuri mwapilika pale s sisi tulikuwa tumeenda tanga kwenye kongamano tulipotoka tanga tukamwambia shekh Nuruddin kishki tunapita pale da siku moja kusabai waislam turudi akawa hakubali tupite siku moja akasema njooni nitachukua majukumu ya kuja pale es Salaam mkae mkitaka wiki wiki mbili mwezi mzima mtakuwa kwa ajili yangu mimi tumefika pale akatuchukulia hoteli mungu amlipe kila laheri tulifikia fast temeke jirani ya jumba alhikma alitushika vizuri misikiti mingi tulitua madarasa pale alhamdulillah shekhe nuruddin kishki ni mtu wa sunna anafundisha kumjua mwenyezi mungu akatwambia shekhe zangu nataka niwapelekeni mle samaki na mihogo akatupeleka kule bichi kwa aslei pale tulienda badala la siri pakawa zahma kweli palikuwa starehe ili ilitushinda kuvumilia unainamisha macho chini anainuka unainamisha tukasema hivi sisi kama mashehe kuuchunga uislamu na heshima na kumwogopa mwenyezi mungu tuondoke kwanza twende msikitini tuswali tusome quran tusubiri baada al magharibi watu watakuwa wamepungua alafu sisi twende na kweli tulienda pale baada magharibi ukiona palikuwa watu wamepungua wamesharudi rudi majumbani mpaka wale wali hudumu wa